Na wadau wa elimu wanawataka walimu kuhakikisha kuwa wanatumia mbinu za kuwaleta wanafunzi pamoja kwa minajili ya kutangamana na kubadilishana mawazo. Wanasema hatua hii haitasaidia tu wanafunzi kutia fora katika elimu yao, bali pia itawapa fursa ya kujua umuhimu wa kuishi kwa utangamano siku zijazo. Katika shule ya msingi ya Kitale School mjini Kitale, hapa tunawapata wanafunzi kutoka shule za Hill School Eldoret, Moi Nyeri Complex, Kitale School na Nairobi School, chini ya mwamvuli wa shule zilizojengwa na serikali ya mkoloni. Wakiwa katika michuano ya kandanda kabla ya kutoa matokeo ya mtihani inayojumuisha shule hizo. Walimu wakisema hii ni mojawapo ya mafunzo ya kuwaleta pamoja wanafunzi, kubadilisha mawazo na pia kujua umuhimu wa kuishi kama familia moja. Okay, tunakuanga na michani mara tatu. Tunaenda na calendar ya Minister of Education. For example, last time we had athletics. Tulifanya michani, tukakuwa na athletics. Second time ni ball games. Sasa we are doing it. Come third time, we shall only have academics exams. We shall not have participating in these other things. So imesaidia sana hata wanafunzi wetu, after KCPE, if they join these senior national schools, wanakutana huko na you are in Nyeri, you are in Nairobi, you are in Kitale, you are in Hill, zinawaleta pamoja. Shule ya msingi ya kitaifa ya Moi Nyeri Complex iliibuka ya kwanza kwenye mtihani wa shule hizo nne na alama 348.9. Hill School Eldoret ikiwa ya pili na alama 347.7. Kitale School na Nairobi School zikiwa na alama wastani 341.9 na alama 340.1 mtawalia. In Hill School, we are the best public school. Upande huu naona Kitale, they are doing the same. Nyeri upande ule, na hata Nairobi. So, tukikutana ni kama mabingwa wamekutana. Unataka uone nani atafanya nini. Ule mwenzangu amesema, ni ushirikiano wa shule hizi ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu. Inatusaidia kufanya mambo ya mitihani vizuri. Ndiposa tunapata wanafunzi wengi kuenda national schools kwa ajili ya ushirikiano huu. Hill School Eldoret ikitoa taji la soka wavulana, Nairobi ikishinda ubingwa wa ujumla kwa alama 50 ikifuatwa na Kitale School na alama 47. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.